darudi. Hivyo ndiye alienda akiendanga mpaka wa leo. Ulisikia nini kwa redio? Sasa kwa redio nilisikia vijana 5 walikuwa na gari fulani ilikuwa ilikuwa imefuatwa nyuma na maaskari kutoka mtaa wa Huruma. Na hao watu walikuwa armed. Kwa hiyo ndo ulikuwa unasikia umeona Mumbi tasa ameenda na huku. Hi Tuko family. My name is Kingori Wangeshi. Now, why would Anne leave a 9-month-old baby to go to Saudi Arabia? In this episode of my story, we'll answer that question amongst other struggles that she has persevered in life. This is my story right here on Tuko. Kuna Anne Mumbi Kuria. I'm a mother of 5. You're a mother of 5? Mother of 5. 3 girls, 2 boys. How old is Anne? Niko 36. December 11 na turn 37. Okay. A mother of 5. Yeah. Wako miaka ngapi? First born ako 13. Second born ako 11. Third born ako 6.5. Fourth born ako 3 months. Na last born, fifth born ako 1 year. 3 months. Sasa ukisema fifth born, fifth born ni last born ama ni acting last born? Last born wa Uwela. Last born wa Uwela. Hakuna kwingine kwa hapo. Sidhani juu unaona watu wote 5 kila mtu ina buda yake. Kila mtoto na babake. Kila mtoto na babake. Na ni wanaume wa benefit anything. Ni wewe struggle ukufe na watu wako. Wako wapi? Wako tu. Baba zao wako lakini hao wako wasaidii. Unapata mtu alikuwa chana boli ya miezi 2 mtaambiana. Okay. Na hakuna pahali ambapo huwa mnapatana baadaye kwa maisha? Hakuna. Unajua dile ukijua uko na mtu mahali hata ukituma hata 200 mtu ataridhika. Hakuna kitu wao kutumia hata nini. Sina nakaa fourth born wangu. Sasa anastahili kwenda chuo. Ako home. Na si ati buda yake anadu ako wela. Haya. Unaishi wapi Anne? Mimi naishi Huruma. Naishi Huruma. Lakini unapatanga rent ni changamoto. Unapata hadi kitu ya kugeiwa toi bado ni noma. Pata asubuhi watu huenda chuo kawaja kunywa chai. Alia tu iko tu sawa, ni mpango ya Mungu. Utasemaje juu huwezi lazimisha na huwezi rudi back kwa zile vitu ulikuwa unafanyanga. Na unafanya shughuli gani ili kuweza shughuli na kuanga napikanga food. Sometimes inapik, sometimes inakuja inakuwa down. Ka 2 days sijafungua juu sina kakitu. Juu unapata watu wamekula wamesonga unaona wanakula on credit. Wanakula. Sasa juu mimi nakujua si utakula unanisho utanijenga mabadaye si unaona wewe umeshaingia nda kutoa wapi. The following day nikamkukuitisha. Sasa unaona hiyo siku umekula na deni umeenda. Mwingine amekula na deni ameenda. Hizo si siku 2. So na wakati sijalipo siku ya 3 ndaweza kufungua kazi kweli. Na hapo ndio unajipata kwamba hata kama unapika food. Hapo ndio watu wangu wanakula. Mimi ufurahia, mimi uona hapo hoteli ni poa. Juu hapo ndashibisha watu wangu. Sitaenda nikiambia watu wangu wako njaa. Ndio nauliza wakati watu hawakulipi, hapo ndio unajipata kwamba hata kama unapika chakula sasa pia kwa hauna food kwa sababu una chakula. Juu kipiga hesabu ile wamekula na deni, hiyo ndio inafaiba ikeroma ya kesho. Ingine imebaki isi watu wangu watakula. Ndio na story yako nikaona uko na angles mingi sana, yani uko na faces. Unatoka hii unaenda ile, unatoka hiyo. Kweli. Tuanze masomo, ulifikisha wapi? Masomo nili step out nikiingia 8. Juu nilikuwa nasomea, nimezaliwa huku Huruma, nimegrow Huruma. Nimesomea Huruma, shule inaitwa Valley Bridge. Saa mother alipopass 1999. Pole.
juu hakuwa anapatikana appearance za shule juu alikuwa mtu mdogo sana, alikuwa mtu wa kukunywa pombe. So unaona ana ile time yangu. Sasa sister yake ndiye alikuwa ameni hold on wakiwa na shosho yangu. Unapata saa venye alipass na sister ya madhangu, sister yake ndiye alikuwa anakujanga shule. Kuna ile mchango watu huyu utolewa. Sasa wakati mchango ilitolewa kuletwa kwetu, hadi siku nikamwambia aunti yangu, mam dokooneke juu watalia, kwani nilikuja kufake story. Yani asionekane. Asionekane juu mostly yeye ndiye alikuwa anapia kama mzazi. Ikafika mahali wakati tulienda kuzika mother, nikamwambia shosho yangu mimi ndasomea huku Ushago. Nikamwambia mimi ndasomea huku Ushago, nipeni transfer juu mother atakuwa anakuja huko shule, watu watakuwa wanashinda nguo. Kwani kuliendaje? Ndio nikapeleka nguo shule Ushago. 2000 ndio niliingia shule huko Gilgil. Nikasoma. Hapo sasa unaona wale wananilea na ile mtindo mzuri, wananipiga, yani sikuwa kwa mkono poa, wakuwa wafit. Sasa ni nini kiliendelea mpaka ukasema sitaki masomo tena? Nile kupigwa, unapewa makazi mingi, yani ukitokea shule unafaa kusoma ama kuosha vyombo. Unafaa unasoma. Sasa kuna ule waifa kwangu alikuwa ameoanga. Hakuwa mpoa, yani hadi ulikuwa unashinda ngoni kaa na watoto juu ya zile vitendo anakufanyia. Sapo ilifika mahali wakasema kuna vitu nimeiba, na ile ukweli wa Mungu si mimi nilikuwa nimechukua hizo vitu, ni mama alikuwa amezichukua, amezificha. Saa ilifika mahali shosho yangu na aunti yangu wakakuja, wakauliza niko wapi, wakaambia nina siku 3 sijaonekana kwa hiyo but shule nilikuwa tu naenda. Shosho yangu ikakuwa ameenda shule kuuliza, nikaitwa kwa class. Ndio nikawa explainia headmaster, akauliza kwani sikumwambia nilikatwa na panga. Nikamwambia sikutaka kurefusha tu maneno. Ndio nika-explainia shosho hadi akuniwachanga shule, wakanichukua wakanipeleka Gilgil Medical. Nikatengenezwa kichwa, tukaenda nao huko. Sasa tulipofika, aunti yangu akaambia huo mama, nataka uende Katao inaitwa Langalanga, tunataka uende unibaie kitu fulani. Si akatumwa nyama, akaenda. Kuenda hiyo siku akasahau kufunga nyumba. Si aunti yangu akaingia huko, zile vitu nilikuwa nimewekelewa nimeiba, ule mama ndiye alikuwa anazichukuanga anazificha kwa kabati. Zikapatikananga. Saa hapo ndiye alifukuzangu, hadi anko yangu akaregretingi sana. Sasa ikakuwa shosho yangu juu tumefunga shule, ikakuwa shosho yangu amedaisha tuende na yeye. Tukaenda na yeye Nairobi. Kuja huko Nairobi mimi niliingia nikatoroka. Hii area umepata nimeishi, hii ndio area nilikujanga nikashikana sana makampani. Sasa hapo ndio tuliingia mambo ya club ama namna gani? Saa hapo sasa umeona kwa ile jeshi nimeingia, lazima utii venye huo demu amekukaribisha kwake. Juko ilikuwa ni base ya machali. Si hapo ndio ndapata machali wanadaisha wabebewe magans. Unawasafirishia. Na ukiwa hiyo miaka kidogo hivyo. Sasa hiyo si unaona wewe juu umeshikana na company, unaona wewe ndio ni big girl, lakini pale kuna wakubwa kuniliko. Sasa mimi ndio nilikuanga kadogo. Alafu sasa uliingia naje mambo ya crime? Sasa unafuatana, ukisikia mademu anaenda reggae pia unafuatana nao. So ukienda unapata mtu anakuambia itabidi uingie box ule chali ndio tupate hata rent. Sasa utabidi sinabidi unaingiana na hiyo company. Kosa ndio nikaanza kubebeanga watu gani. Unawapelekea. Saa ya last ndio nisarende kubebeanga watu gani, tuliendanga Coast. Ile dhamiri zikanionyesha nikakataa.
naambia hapana, mimi nasikia tu nirudi Nairobi. Wakalia sana hakuna pesa. Nikaambia itabidi mkauze simu moja ya zile mko nazo. Kulikuanga na Samsung nyingine ilikuanga ya Aerial. Ilikuanga inaitwa R220. Ilikuwa inakanga sky blue. Sasa ilibidi ende ikauzwa, nikabukiwa gari. Hiyo ndio day niliingianga Casablanca, nikaingia Casablanca na nikabaiwa lunch. Ilipofika time ya 1:30 ndio niliingianga baska, nikarudi Nairobi. Kurudi Nairobi nimekaa 2 days. Ule chali mwenye nilikuwa nimepelekea hiyo gun, kumbe alikuja akauliwa hapo na mabeste zake. Huko Mombasa sasa. Huko Mombasa. Sana tulikuwa na dembeste yangu. Huko saa huo nilimuachanga huko. Sasa mimi napigiwa naulizwa mambo, nawaambia poa. Unajua rada? Nauliza rada gani? Ati fulani ameuliwa. Sasa unaona best yangu akakuwa ameshikwa. Best yangu kuwa ameshikwa na mimi najua kwake kuna ma exhibit. Ilibidi juu caretaker ananijua, nikaenda nikavunja ile nyumba, nilikuwa na ufunguo extra, nikafungua nikatoa hizo vitu. Nikazitupa kwa roe. Zilikuwa mtu. Zilikuwa nini mawe za gun. Hizi za kuwa hizi animals. Hizi za kuwa mfugo hizi. Nikazitupanga kwa mto. Juu hiyo ni ile nyakati askari akikushika lazima upelekane kwenye unakaa ndio wasearch nyumba. Saa hapo huo demo alikuwa amenionyeshanga penye mamake alikuwa anauzianga vitu huko Lang'ata. Nikaenda nikaambia mother, mtoi wako ameshikiwa Mombasa. Jua ni aje, lakini tuende nikuonyeshe kwenye alikuwa anakaa. Utoe vitu zake alafu juu utafikaje Mombasa. Saa hapo nikajitanga kama mkutano. Nikalia, kumbe roho ikikukanisha kitu fuatana tu na roho yako. Juu demo alikuja akashikwa na akatokanga na domob sana. Saa after kutoka hapo nikakuja nikashikana na ndoa nilikaa 9 years. But sikubariki yangu hata na mtoi. Ulipata naje na hiyo ndoa? Harakati tu ya penye huo mdemo alikuwa amenikaribishanga company tu. Kwa hiyo place nilikuwa nimekaribishangu, hapo ndio nilipatanga mzee. Tukakaa for 9 years na tukubariki yangu na mtoi. Juu ilikuwa ndoa ya mateso tu, kupigwa. Sasa hiyo ilikuwa ndoa ya kwanza? Hiyo ilikuwa ndoa ya kwanza. After nilitoka ngapo kwa hiyo ndoa, unakaa unapata ukipita juu sahii umesikia wale watoi mimi niko nao. Niko na mtoi wa 13 years. Mabeste zangu wako na watoi malizadi form 4 wameitodi mashosho. Lakini unapata kwa hiyo ndoa ulikuwa unasikianga umeona Mumbi tasa ameenda na huku. Juu sunaona hizo miaka pia ni mob. Lakini musema ni time ya God. Walikuwa nakuita tasa? Juu nilikaa mkuza mtoi wangu firstborn nikiwa na 25 years. Na mabeste wako? Na mabeste sasa walikuwa naongeanga ula hizi za saa sunaona wewe ni beste yangu. Utakaka huo chalia kuone na ball. Kizogozogo vita saa zote. Mimi nilishingi na mablaka. Black ngumi. Kugongo unafura macho. Weekend ikifika umegongo hii ingine ndio. Alikuwa anakupiga kwa nini? Si ati anasema mara nimetoa ball. Lakini mimi kwa pande yangu venye wasichana upata mimba wanatoa. Mimi sijaipata. Sijaitoa na ndio unasikia niko nao watoi 5. Juu nilikuanga natamani watoi sana. Ulijipataje kwa strip club? Kwa strip club ni venye nilitoka huku kwa msee nikaona nikaingililia tei mbaya sana. Saa kuingilia pombe nikaendanga nikaanza job tao kwa massage. Sasa mimi watu wananiita barrel siwezi za. Kutoka hapo kwa nini kuna mabeste zangu walikuwa na stripping, unapata umewajoin. Unaenda kustrip nao. Unatafuta tu pesa lakini ile pesa isaidi. Juu kiipata ni bangi na pombe na muguka
ama veve. Hizo vitu nimetumia sana. Mlikuwa mnapata pesa kama ngapi kwa siku? Sasa unajua kuna lingana na venye una dance. Unajua ukidance vizuri ndio unapata client, unaona, unapata tips. Lakini ile si kazi fit. Si poa. Si kazi poa hata kidogo. Na hapo ndo mlipatana na bwana wa pili ama namna gani? Hapo ndio tulipatananga na buda mtu wangu first born. Juu alikuwa amekujanga kwa hiyo club wakiwa 5 guys. Sasa penye mimi nilikuwa na dansia, wakakuwa niko na hiyo meza imechafuliwa sana. Wakaita waiter, wakaambia ule msichana tunataka kama tu dansia. Basi mimi nikaenda kwa hiyo meza kudance. Nikatoka kwa stage, nikaenda kuwa dansia. Juu kuna venye mtu huitwa unaenda kudance kwa meza, kuna lingana na ile tips unapewa. Kwenda kudance hapo, wakatuambia sisi tunataka kukujenga tu kae chini ukunywe maji na si. Nikaambia ina mambo. Wakalia sweet ile drink unataka. Mimi nikaambia waiter wewe niletee. Wakaangaliana juu walikuwa 5 na wamevaa kofia ati wewe itishe ile kitu unakunywanga. Nikaambia mimi nakunywanga malt. Kalia akaambia huo waiter ende ulete 5. Si wakatoa kofia. Niliblush, nikaenda nikavaa nguo. Kwa nini uliblush? Nilistuka, siku expect watu kama unajua. Kwani walikuwa wanakaaje? Siku expect, ni venye tumezoeana nao mtaa. Alafu wajuangi ile mboka mimi napiga. Ni watu walikuwa wanajua? Ni watu sana nilikuwa najua. Saa kumbe walikuwa washasikia ngafununu. Hiyo siku wakasema leo tunatokelezea kwa hii club. Sasa wakakaa, nikaenda nikavaa nguo. Wakaniambia usisikie aibu, ni kazi tu. Sasa hapo ndio nilitoka na hazi yangu. Nilitoka na hazi. Hapo ndio nilipata ndoa, hapo ndio nilipata marriage. Tukakaa 8 months hivi, nikapata ball. Watu tena mtaa kuniona na ball wanaanza kulia yule ni kufe kama nguo. Yaani mambo mingi. Mtu upaku uchafu si ati nini. Na sasa ukiwa ndoa ya kwanza, hamkuenda hospitali kupimwa muonekane shida iko wapi? Yaani ilikuwa tu na two issues. Juu pia alikuanga na mdem mwingine. Na huyo dem hakuwa amepata mtoto? Alikuanga na mtoi. Juu ilifikanga mahali akanitupia hadi ule mtoto. Sasa mimi nikaleanga hadi ule mtoi. Sasa ni kijana mbigi. Okay. Haya, sasa hiyo ndoa ilikaa vizuri ama namna gani? Iya second, hiyo tulikaa poa. Nikaget mtoi. Tukakaa 40 days juu ni Muislamu, alikuanga Muislamu. 40 days inaita 40 ndio mtoto atolewe nje. Tukapiga sherehe. After 3 days hazi yangu akapata accident. Pole. Akadedi juu siwezi jua na siwezi mtetea, alikuwa na company. Sasa hiyo company ikasemekana walikufanga, yani waliuliwango, shoot to dead. Walikufianga huko Kikuyu. Walikufanga date 21 mwezi wa 7 2011. Nini kiliendelea? Sasa mimi nikisikia kwa redio, juu nilisikia kwa redio? Nilisikianga kwa Kameme, ile ilikuanga Njogua Njoroge alikuwa analeteanga ile ya asubuhi PPO wa Nairobi venye kulienda usiku sako hivyo. Hiyo siku kitoka kwa nyumba kaniambia kwa hii life hakuna kitu napenda kaa wife yangu na mtoto. Wewe unipikie matoke na mincemeat ndarudi. Hivyo ndiye alienda akiendanga baka wa leo. Ulisikia nini kwa redio? Sasa kwa redio nilisikia vijana 5 walikuwa na gari fulani. Ilikuwa ilikuwa imefuatwa nyuma na maaskari kutoka mtaa wa Huruma. Na hao watu walikuwa armed. Walikuwa armed. So pia huyu pia alikuwa mkora pia. Sasa mimi si umesikia nikikwambia siwezi mtetea na siwezi sema kitu juu mimi sikuwa hiyo nanga
kitu yoyote ati venye unaweza suspect mtu. Hakuna kitu nilishaiona kwa hao. Lakini saa zile vitu zilionekananga kwa TV, kulikuwa na Ngiso, Okitoki. Ngiso ni nini? Ngiso G3. Kulikuwa na G3 na hii radio call ya askari na gani inaitwa Seska. Sawa, nasemanga alikuwa nazo. Yani, uliona kwa TV? Mimi niliziona kwa TV, lakini kwa ile nyumba nilikuwa ninakaa hakuna kitu nishaiona kama hiyo. Okay. So after hapo nini iliendelea maisha yako? After hapo budake wakaenda wakachukua budi, wakakuja wakamzika Kariako. Nikakaa 40 days. Kuna ile respect unapeanga hazi. After 40 days kuisha, nikaambia father-in-law mimi nataka kushift, na father-in-law akaniruhusu na wakanihamisha juu kuna wengine unyang'anyo everything, but mimi Adidas ya mlango walinipe, nilitoka na kilicho changu. Penye nilihamia mzae akaenda akabless nyumba na ikakuwa tu ni hawe ya blessings. Ile kidogo nilikuwa nimewachiwa ya savings, nikaingia Kikomba, nikaeka job, nilikuwa nauzanga socks, sweta hivi. Tukapatana tu tena na kijana. Hivyo nikajipata niko na ball. Mlioana sasa? Mlioana? Hatukuoana. Sasa umesikia ule alidedi ndiye alikuwa hazi. Kutoka hiyo siku sijaimarika, niko tu but niko na watoto. Unapatanga watu wa kukuenjoy. Sapo bado tunajikimu. Nikaona maisha imeanza tena kuangu. Nikasikia watu wanaenda tao kujaza mapassport. Nikaitanga mabeste zangu, nikamwambia kuna mradi watu wanapelekwa Qatar, hata siwaambii ni Saudi Arabia. Tukaenda tukajaza mapassport, kujaza within 1 week ikatoka. Au mademu wakalia kama uendi si hatuendi. Nikamwambia mimi ndae. Sasa unasikia niko na mtu wa 9 months. Wa pili sasa. Ako 9 months. Nikamwambia tutaenda. Huo agent nikamwambia mimi niko na mtu hii na yes ndaenda, lakini ndawaachaje? Alirudi kwa mfuko akanipatia do. Nikafanya shopping, nikalipia huo dem hao miezi 2 na nikamongeza capital ya hapo kwa kibanda. Nikaita huo dem nikamwambia unajua ni aje aka kabag nimetoka nako, mimi nimeenda nikiendanga. Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi nimeenda Saudi Arabia. Wewe nimekuachia watoto. Uliacha mtoto wa 9 months ukaenda Saudi? Mtu wa 9 months. Na sau mwingine alikuwa shajoin shule. Alikuwa 2 years and a half. Ulikuwa unaenda kufanya nini huko? Saudia. Saudia nilienda ndi at least hata niweze kulipia bro yangu ataseko. Okay. Sasa maisha ya Saudia ilikuwa inakaa namna gani? Saudia ukijua kwamba umeacha mtoto wa 9 months. Saa wakati nilifika huko, juu tulipofika airport ya Dubai, wale Waarabu wachana na hao. Yaani unajua saa tu wanakanga wazungu, wanaangalia design nyingine, unajua nyinyi Africans, watu weusi, wanaangalia. Saa tukakaa tukalala huko Sharjah airport, tukatoka saa tukabebo tukapeleka huko Dammam. Wakati tulifika hapo nikapata mdosi wangu akakuja akanichukua. Lakini wakati alinikujia ukiona mtu venye amejifunga maninja, yani unaogopa. Juu kwenye unapelekwa wall ya hiyo nikaa second floor. Si unajua goro venye zuu jengo unapata nikaa second floor, lakini how next unasikia kuna Mkenya anaongea lakini mjua. Sasa labda muongee na kikwenyu mwambia wewe tutapatana hapo nje, ama unamshautia namba, unamwambia natumia namba fulani. Sasa pale unapata mnapigia na simu, kuna mtu wako Riyadh, Jeddah, Dammam, mna connect. Mtu mmoja atapiga, saa Muslim sikuwa nakosanga credo. Na wapigia sana wa connect, tunaona tuna share. Unasikia mtu anakuambia mimi nina siku 3 sijakula hivi na hivi, yani hadi ukisikia shauti nile mtu ule anashautiwa, utasikia Mwarabu amekuita ya kelba ya majinuna. Hizo ni nini? Saa amekuita umbwa, ama usikie ya zeg amekuita mafi, yani tumatusi tu. Juu pia wale wana utofauti na Kenya pande ya matusi na wa Kenya.
Na sasa wakati uko huko na unajua uliacha mtoto wa 9 months. Saa ule mdosi wangu alikuwa mpoa. Unaona huku mimi nikiwa huku nilikuwa nishasilimishwa na mzee wangu. Saa wakati nilienda huko nilijua tutavaa kiatu moja na nyinyi. Nikamwambia mimi nataka kuslimu. Na nikislimu nataka mniite. Mimi napenda jina Yasmin. Si wakaingia box na wakanislimisha, wakanipigisha dua. Ikakuwa hapo nikakuwa napata time. Mwadhini akiadhini unasikia Yasmin wachana na ile kazi unafanya wewe ende uswali. Sasa hapo unatawadha, unapiga dua, alafu una relax, unaona? Kwa hivyo ilikuwa tricky ya kukuishi kule. Lakini jubaka wa leo mama unitafuta ajaipata mdem kama mimi. Pale pataki uende na umanga. Panataka unanyenyekea. Ukisikia Saudia yani labda umekosa kuati, alafu ukiwa inaitango feelings zako za wanaume ziwache kwenyu Kenya. Ukishaenda huko ukirudi kama uliziwacha airport zipokee urudi nazo saa mtaya. Sasa lakini mtu ni normal, what happens? Huko si unakaa tu, sasa huko unapata kama mimi nilikuwa hao ya watu 11, watu 11 ni 5 boys, 6 boys 5 girls. Aya na uhesabu mzee. Wale watu wananga adabu, utapata mzee anataka kukushikashika vijana wake. Unaona hapo uko tricky. Na mzee akipata na wife anakugeuzia wewe ndio ulikuwa unamtaka. Unaona hapo ndio unapatanga mostly watu wanauliwa. Ama juko dhahabu ni mingi, labda kitu wame misplace. Inasemekana umesanya. Lakini bado mimi narudi pale. Umeacha mtoto wa 9 months. Nimeacha mtoto wa 9 months. Sina stress, si God yako. Mungu ndiye utulinda. Baka hii dakika, baka hii masaa ni God to protect. Lakini sasa unaona wale nilioexplainia saa ilikuanga daily wananibaia credo inaitwa potaga ya marahaba ya kilandline. Sasa hiyo nilikuwa na making sure napigia umdem. After one kasi jampigia ipiti siku 2 kasi japiga. Na ikifika tarehe yangu ya mshahara ule madha ashanipe ashawatumia. We? Ukarudi Kenya? Saa hapo bado kuna anko yangu mwingine alikuwa ananitumianga mapicha ati nataka tubai dinga. Sasa unajua ni memtrust. Sasa nikamtumianga bado hapo akanibafua. Ulikuwa unatuma pesa ya? Sasa namtumia tubai kadinga na nionyesha hii nataka ikue taxi. Sasa unaona umemtrust, unataka bado Kenya upate utajikeep busy bado vingine. Ikakuwa hivyo ndio zilikunywa maji. Unaweza kumbuka ulituma pesa kama ngapi kwake? Anko wangu alinikulanga kiwa 180. 180k. Sasa ulipomuuliza hatujaionana. Hamjaionana. Na sasa tunaenda 6 years. Juu nilirudi 2016. Hatujaionana. Juu hata aliniwekanga block. Alini blocking, hatujaionana. Na ulifeel namna gani wakati ulikuwa unajua unakuja Kenya, kuna gari mnanunua? Nilifeel disappointed. Lakini yote tu inakubalika venye kulienda. Ulirudi nyuma? Sikurudi nyuma. Na sikutaka kurudi pale nilikuanga. Nilikaa Nairobi for 3 months. Nikaenda huku Huruma for 3 months, nikatoka nikahamia Kayole. Kuhamia Kayole nikakaa kwa plot ya shosho yangu. Nikaenda Ushago. Sasa kuenda Ushago nikaambia aunti yangu kama anaweza nilipia lori inibebe vitu, minda nimekubali kukaa Ocha. At least nichunge boma ya shosho yangu. Nikarudi Ushago, nikakaa Ushago, watu wakaingia hadi shule. Kukaa anko yangu, sasa huko nilikuwa na anko yangu akanifukuza. Alinifukuzanga 2020. Kunifukuza ikakuwa tuende saa kwa land yenye mama alikuwa amepewa, iko hapo Gilgil Kikope. Alafu saa kulikuwa na tu savings, uto nikabaingi mabati, nikabai miti kwa shake. Juu kibai miti kwa shamba ni affordable. Nikaenda tukajenga hao ya room 3.
but hata ile nyumba ikuishanga tu kupata backup ya familia venye inaweza tusimamisha, venye familia zingine zushikana backup venye familia itatushikilia tujenge. Tulijenga tu kihau temporarily. Mtoi wangu huita church juu ni hau, yani uko hadi watu waligonjekanga Limunia juu hao ni kubaridi chini juu hapo tumejenga polo wa maji hivi. Sasa ikakuwa tuna vitu za nyumba, tulikuwa tunalalianga mawe na plywood. Sasa tukakaa, niko na boli ya fourth born. Uliporudi sasa? Niliporudi sasa unaona nilikuwa na watoi wawili. Sasa unaona nimeenda ushago nikapatana tu na msee tu uko Ocha. Nilikuwa nasemanga Ocha kuna mafala, kumbe wale si mafala. Nikadhani nimeangukia shamba Muhonda, kumbe mimi ndio niliangukiwa. Mimi ndio niliangukiwa mtu yangu. King'ori maisha ni tricky na maisha ni ngumu. Especially kwa masingo mother. Alafu kuunaka kwa ploti watu wamemarika na wewe una hazi. Changamoto wa mob. Kama gani? Unajua tu makoa if venye uwanga. Umepata watu wametoa tu viti kwa ploti wamekaa hapo, unasikia watu wakiarrange leo tunapika hii, sasa utaarrange nini na una hadi sasa hiyo labda watoto walala njaa. Ama usikie mtu ameambia mtoto pigia baba kuletee sijui nini, unapata mtoto amerudi kwa nyumba anakuuliza mama, kwani baba yangu utafilaje? Unaona utajiweka kwa ile kiatu. Sasa tukakuwa tuko huko Kikope, nikaanza kuuza mugoka huko. Mugoka. Kabla nifukuzwe kabla kwangu anifukuze Ocha. Sasa si Ocha nikakaa, nimekausha go. Nashinda huku Ocha tutaezana. Kuocha ndafanya nini? Naona tumzai huko tunavuta bangi sana, na bangi kutoka kwetu penye wanaendea bangi nika distance. Nikalie hii mboka. Hii ndio kazi ndapiga huko. Hii ndio kazi ndapiga huko. Ikakuwa nakuja Nairobi, nachukua ngoi, naenda nauza ushago. Santi yangu si alijuanga. Mtu wote anasikia nasikia ushago Mumbi litengeneza sana, tutakuwa tunakuja. Anti yangu anawaambia ukikuja huko umebeba ya shopping na ya askari. Ya askari ya nini? Mumbi huko aliharibu sana na bangi. Anti yangu hadi ni mtu wa kuniletea watu wa nyumba 10. Unasikia kwa watu wa nyumba 10 bado buda mtoi wangu third born ako among watu wa nyumba 10. Pia ni mtiaji tu juu ya, na hakuna kitu ananigeia mtoto, hafai kuwa mrazi. Sasa unaona pia ako hapo. Sami wakati askari walikuja na chief na watu wa nyumba 10 walinipatana na vuta bangi. Nikamwambia nimevuta ni energizer niweze kupanda mai. Juu sasa hiyo tuko watu wengi kwa shamba. Sasa unapata watu wananifuatanga tu nikaa mimi ni asali. Niko zile za tuko tu hapo, nikakuwa chifu akaniambia, nikamwambia nilibayuko Langa. Akaniambia nakaa uko na bangi ikuwe mwisho wa kuuza. Nikamwambia ni sawa, nimesikia tastawahi ufanya shughuli kama hiyo Sasa yenye ilikuwa unasikia wakitoka wateja bado wamepanga line wako pale nje kwa kabezi kingine hapo walikuwa na kunywa uji. Sasa alipotoka ni sana ile unauzia watu mingine juu pale mimi nikiuza bangi ukikuja na maziwa ndakupimia juu watu wangu watakunywa ile maziwa. Ukikuja na waru yani kitu yoyote si bora mimi natafuta kiruma ya watoto mimi ndaku. Ikafika mahali niko na hiyo shughuli, acha tu niwaache juu. Anti yangu alikuwa tu mtiaji pande yangu. Alafu sasa si kwetu kitu moja King'ori, si atupendanangi. Si atupendanangi. Na hiyo imekuwa affect katika maisha. Hiyo yani unakaa mnajiita kama mkutano, si watoto wa Wangari tupendwe juu tuko well up, juu tuko, lakini unapata kuna makuzo zangu wako well up. Sasa unaona bro yangu amesomea driving. Kuna nduthi tulikuwa tumejazanga
ikakuja ikaibiwa. Saa yeye ako tu unapata hadi ni ile waizi mpiga hata backup ya auzange hata mtumba huko unaona. Lakini saa hii useme umekufa. Mtu ataandika hata ngiri 50 mimi wasiniandikie. Ka uwezi nisaidia saa hii. Ni ya nini nikidedi ukam mapledge za nguvu sana. Na saa hii ati mtu wangu anafukuzwa shule juu ya thao nikikupigia umeni blacklist. Hapo hatuna utu. Sipo. Sipo. Sasa ulirudi aje Nairobi? Saa venye anti yangu alilete hiyo utiaji, anko yangu ikakuwa pia yeye amenifukuza. Tukarudi Kikope tukakaa COVID ikaanza. So unaona majob zikaanza kuwa zinaharibika. Kuna madha mwingine huko Kikope wakati tulienda alituwelcome sana juu hadi hiyo kijiji. Watu walituogopa. Hawa wamekuja wamejenga kwa desert. Juu hadi hao yangu mimi nilijengea yangu na walevi na machali nikiwa huko mtaju hadi huko ushago nilikuwa nimekanga ka hoteli. Mimi sitakuona umekaa hapo. Unajua unasikia njaa kwa nini nikunyime? Yaani wale walijitolea kunijengea. Wakanijengea. Unajua unajengewa na walevi. Sana ujui kugongelea msumari sitabidi tu ijengo venye iko. Nikajengea yangu hao. Tukakaa. Brother yangu nikamwambia bro kimeumana na unaona Uhuru amefungua hakuna hizi load block. Mimi ndaingia nikamwambia acha nipeleke watu hii saa huku kwa kina hazi yangu nipeleke first born wangu akasalimie shoshi yake juu alikuwa na 3 years hajamuona. Kukuja nikapata kwa ile plot nilikuwa nakanga hauni vacant kwa kaa miezi 6 haina mtu. Nikapigia huo landlord nikamwambia landi naweza ingia hii nyumba alafu nikutafutie pesa. Akaniambia mimi mumbuje hii nisumbua. Wewe ingia nyumba tutapanga ukipata doo utanilipa. Kuna mahali nilikuwa nimesundanga kama mattress. Nikaendea mattress na nikaanza maisha. Nikapigia bro yangu nikamwambia unajua ni aje hivi na hivi mimi sirudi acha nipambane na maisha huu. Akaniambia yenyewe ni kweli sis juu kuna hao watu yenyewe tutakufa. Nikamwambia fanya hivi juu nimeenda hadi shule nimetafuta shule kwa kibeti fulani. Chukua baadhi za watoi na Riblux unipandishie gari ndachukulia Nyamakema. Ndiye akanipandishia gari direct kufika Kangemi. Akanipigia akaniambia situpatane hapo town ndio niko karibu kufika. Nikaendanga nikachukua results kupeleka shule. Huo headmaster akaniambia enda tu ubaie watu hii uniform. Juu nini zao za shule zilikuwa tu poa. Nikaenda nikabaia watu hii uniform na wakaingia shule na tukaanza maisha tena upya Nairobi. So sasa hivi hapa ndio maisha imekufikisha. Sasa hii hapa ndio life imenifikisha. Juu hata ni venye nakuanga na landlord understanding. Juu unapatanga akifungia wengine mimi nifungie. Juu pia ni pastor ananipeanga advice. Ananiambia nisiluzu huko na life ni mapito tu. Sasa hapa nyumba unalipa pesa ngapi? Hapa hao nalipanga 5,000. Hizo rooms mbili. Hizo rooms mbili nalipanga 5,000. Na hiyo unapata pale kwa hoteli? Unatoanga hiyo pesa kwa hoteli? Saa zile job iko poa. Unapata hapo unaweza kusave. Juu pia hapo kwa hoteli nalipanga 2,000. Kwa hoteli unalipa 2,000? 2,000 na hao. Na saa watoi shule. Juu ilifika mahali hadi sahii hao yangu kuna aina viti. Kuna time watoi wangu walikaa wakagonjeka. First born akakuwa nikaa depression hivi. Tukaendanga hadi Kenyatta. Kutoka Unyato nikimleta huu mnapata second born amenose bleed besheni nusu. What? Penye nilimpeleka kuna dokta anaitangwa Mugambi. Huo sijui ndaja mlipa na nini lakini neema tu ya Mungu imzidishie na God I'm blessed sana. Juu wakati watoi wangu wasikipua yusikia kilio yangu.
Hiyo ni tibia watu. Yeye Jane niambia hata nipea hata juu anaelewa background yangu. Unakaa mnapata hiyo time kukuja akaniambia juu yeye ndiye alinotice first born wangu, akaniambia mtu impeleke Kenyatta apigwe MRI. Nikaandikiwa counseling. Saa kuna pahali mtu wangu huenda counseling. Ndio ikabidi juu ni first born, kumbe anabeba zile changamoto zote niko na. Juu kuna mali nilikuwa tu kibarua ya shule na oshaosha chuo. Mtu wangu alikuwa anasomeanga hapo. Kafika mahali watu kurosiana, watu kosana. Kafika mahali nimevutwa job, nimefukuzwa kwa hiyo hao. Juu mother alikuwa amenipeanga mahali pa kukaa. Lakini pali yako God pia bless sana. Ticha Wangui alikuwa tu mpoa, alinishikilia. God bless. Kutoka hapo kakuwa nilikuwa naendanga church inaitwa Remnants, bado Pastor Wateri na Pastor Joel walinishikilia pia. God bless sana. Ikakuwa nimepeleka mtu hii Kenyatta, kurudi tena nimepata third born. Penye analala panajaa tu sweat na makamasi. Kumpeleka kwa Mugambi akaniambia, Mumbi peleka mtoto wapi? Kenyatta. Akafanywa hizo test zote, ikakuwa kuna bakteria mingi sana kwa mwili. Juu nilishi, unaona sasa tuko huko ushago, wale watu hiju ya kuwazoesha Mamugzil, unaona sasa imekuja ikakuwa ndio most. Tulipotoka hapo unakaa unapata umeandikiwa dawa ingine mtu yeye anafaa kunywe. Hiyo dawa sachet daily ni tuchoani hauna. Nilimpeanga siku 3 nikaona siwezani. Sasa naona tena hiyo shida imemrudia. Kutoka hapo sasa umeona nimerudisha second born na third born Kenyatta. Tukirudi napata fourth born na fifth born ndio wabaya zaidi. Saka last born kametoa meno zimetoka 6 double imekakimbiza hadi ule naambianga tu Mungu asante juu ilikuwa niwache. Lakini God alikapatia another chance. Sasa ungetaka nini Mombi kwa hii life? Kwa sisi juu majority huku Islands si masingo mother tuko wengi. Juu wakati hazi yangu alidedi wasikia walikuwa na dedingi machali 5 4. Tuliwacho mostly sisi masingo mother. Kwanza wenye tumekufiwa na crime tuko wengi sana. Pali mtu wote ako ananiwatch, mimi niko na place naweza ita home iko Gilo. Ningetaka tu nipate usaidizi, ningetaka kugawanisha hao yangu, ningetaka kufence hao yangu, ningetaka kufence land juu niko na eka moja na ningetaka niweze kujikimu. Singetaka watu wangu wapitie life yenye nilipitia. Nataka watu wangu wakuwe na better life na wasome pali mimi si kusoma juu watu wangu ni wachupi. Okay. Hiyo unaona kama maisha yako sasa inaweza kuwa kurudi vile ulikuwa unataka? Sasa nikiwa hapo na life yangu inaweza rudi vizuri. Juu ndaweza kujistandia vitu, sitaweza kudisturb watu. Unajua juu mimi sisi tunaelekea msimu wa holiday, tuna mahali tunaweza enda na watu wangu. Sasa itabidi tu niende hiyo kwa hiyo nyumba tu ina baridi. Okay. Sawa. Asante kwa kushare story yako na sisi. Na tuna hope familia kubwa ya Tuko wanaweza kukushikilia, kwa sababu kazi yetu ni kushikiliana pahali ambapo wanaweza, ama pahali kiwango ambacho mtu anaweza. Kwa sababu usema mtu hujikuna ajipatapo. Kwa hivyo kuna watu tofauti ambao wamewatch story yako, wamesikia yale yote umepitia na huenda wakasimama na wewe. Nambari yako ya simu? Before nipeane namba ya simu, kitu naweza sema kwa mayouth, kwa young generation hii na grow, usifurahie ile tunaletewa na boyfriend ya haraka. Usitake maisha ya crime. Crime ina malipo, crime inakuacha kwa shida.
unabaki ukiwa single mother, unalea peke yako, yani unapitia changamoto. Na ukiwa na mzazi ako willing kukusomesha, soma, kuwa na maisha mzuri, respect wale watu unakaa nao, ishi na majirani vipoa. Na huwa unatoa wapi furaha? Manake hauna huruma sana, hauna huzuni. Furaha yako kutoka wapi yani? Furaha yangu ni ati nikiamka nione siku, nashukuru Mungu, watoi wangu waende shule na thanks God, watoi si wagonjwa. Hizo zingine iwe una kitu ya kuwapatia, Mungu atafungua tu milango. Juu nikisema ni kujipe stress na kufana depression, na ndacha wale watu wakihangaika. Tupe namba yako ya simu. Namba yangu ya simu ni 0796 738435. 0796 738435. Jina lako? Sorry. Jina yangu ni Ann Mombi Kuria. Asante. Karibu. Tuko family. Hiyo ndio story yake Ann Mombi Kuria. Ako na faces. Sio kuoleka mara kadhaa. Watoto, ni mama ya watoto 5, ameenda Saudia. Pesa yake imekunywa maji aliyokuwa amesave. Amerudi nyumbani, ameingia kwa uuzaji wa drugs. Lakini yote 9 ni kwa sababu alikuwa anataka watoto wake wale, wanywe, wavae, waishi kwa nyumba. Na hayo yote sasa, yale mabaya ameacha, anataka kufocus na kulea watoto wake kwa njia halali. Basi pale ulipo, kama unaweza kumsaidia katika hii safari, tuendelee kufanya hivyo, manake hapa tuko ndivyo tunavyofanya. Jina langu ni King'ori Wangeshi. Hii imekuwa ni My Story, papa hapa